Ya, msafi. Ah, rada. Ay, rada, jebala. Hey, mazee, siku mwabja one, mazee. Hey, umeakotea, jo. Hey, zaurazi, jo. Bana. Mugoro amenikaba aje huku na tukazi bana. Eh, kwa nini? Hata aniachirie manzi hadi nataka kukula kingwiri. Eh, bu kwanza tulia hapa manzi unijengea nare. Kuna nare buda. Nare kwanza hata tunatumia hii ya mali. Eh, hizo hizo msiwori. Niko chonja buda. Hizo nao hii. Hii lazima akuje kuzua hii. Unaelewa? Bona. Wote basi niko kwa tayari. Hadi aje. Ah, kasidai kukaa huku sana. Unacheki bado wewe uko hivyo mazi mboka. Bona. Bona mafumu. Hii andea chumbi. Bana. Naitu waje ni jiko. Naitu wa makaa. Sijui wapi. Hako na majuguri kibao waje. Hata sijajipini kutoka jana. Au siori buda. Mimi. Mimi sikitu kutoka hapa na kutualea fumu. Ah, yuko juu hapo. Hii hata nacheki mazi. Ah, sunacheki. Ah, sunacheki. Hii. Bakiasha, kitu mtoe mbili kwa. Eh, bana jo. Nikinduku? Eh, mbaya mbo. Nipare kwa mbo umekichukua ama. Sindiyo jo. Eh, nikasema usiki. Eh, lazima nikiseti bude, lazima nikiseti. Na hali yake hata. Ama tuifiche hapa bizi wewe tuitumie kutoa matoa. Bana. Sasa inge kutoa juu ya fo. Bana. Acha tujie. Sasa, before mkoro wako akuje. Unajua na fika. Hezi kaa mbezi. Hezi kuja sai. Mkoro wako shamba. Hata ajui niko wako. Wazi wazi. Hiyo ni form moja safi. Si hata hizi hapa kwa vipi? Hapa yuko mbili, yuko basi mtoa mbili. Bana. Eh, long time manzee, long time bana. Eh, hey. Inaenda sasa. Bana. Manzee inafika nini? Hadi kai. Ah, manzee. Eh, bana. Wacha. Si picha na kanini hapo hivyo bana. Hapa sasa hata ndio inafaa kwanza nitoe mawili manzee. Eh, akanika huko. Eh, nimetoka naye jiji bro. Sasa aje tena. Eh, bana, siku mingi. Eh, hey, sasa ndio sasa. Kisa ameiva ni. Msafi. Eh, bana jo. Ai hivi ndio inafaa. Inafaa hivyo bana. Kwa kaza obvio. Sijui kwa kwanza. Hata ni safety manzi. Piga moja bana. Hata sina speed na hapo. Bana. Hiyo kaniona kaa tanzi akai chini. Manzi utume tulia tu. Safety jo. Eh, bana. Hii hapa bare ni kajana. Bana. Ni kachana chana hapo hivyo mkuru. Anaza kuzua. Hii anakuwa sambendu na utiaji. Ndio huyo kijani. Hii mjazima sima ujarara. Kabidi ni kaeke kando. Wacheki. Hii hata nisaki hiki. Kwanza tujue rada nika. Tujue rada nika. Boy, boy. Tujue rada nika. Eh, hata rada nikuwa nikuwa hivyo. Yaka rada kambao. Kuro wapana tu nikajari tu juu siku wajua nikamae kamentegua. Atanikuwa na. Ulikuwa umepata gari? Nikuwa. Nakwambia wewe kijana wewe na negomoro. Ni vinyui sisi na mamodo yake sie kate hizi. Eki madhe unajua tu haiku. Wewe hebu acha kuniongeleza wewe. Toto na kukudha urugware ni. Kwa kware wewe. Ni mkono kwa mwana agoma. Wewe pesa zangu ziko wapi? Weka pesa hapa, sitaki maneno mingi. Jigerera pesa hapa wewe. Togo na kunywa ranyu, wewe na wewe na kunywa ranyu kile kamera una jiwe mwanyu mbele naku. Mwana kwa kwa mwana. Mimi nilikuwa na haraka jo itabidi nimeenda. Wewe enda. Sasa mimi bado ninakwambia utajaribu kuja kwa kitu. Wewe kwanza unaniri kukataza kuniita mkoro. Ninakwambia wewe. Wewe unaitwa nani? Weta kwa nini kusiyaleta nadano yako? Oka mba haa. Oka soko kato nori diyo. Mwena gome. Nisini kwanza sinji kukata sasa yata hiyo. Hiyo. Isana uriya mwke mwdoke yutu diyako kandisi.
kuja tuende nyumbani, kuja haraka.